Ora, kwanza wewe shika zawadi hiyo, ni jirafu hiyo, ni jirafu kodeno ino limo huu jamaa kona ujiga ni kondom wei alitumia kaweka kando kisha lolololololo wewe Joroge Buraki shika gurue, ndio hii gurue Joroge Buraki ikaharibiwa ni olimoi huu jamaa kona na ujiga. Punde si punde akawambia sasa ni wakati wenyu wa uminchiraru kisaitanikali, akatengeneza bunduki bunduki bunduki, ikawa ukweli ikawa ni multipurpose machine gun. Ayae kimchizu mchizu mzaha mzaha wasaya bunduki ni ya ukweli. Ayae rinda wawe wa akona super powers huja waiona. I could be akiwa na ile mask is a superhero, a superhero huja waiona. Protect the innocent, wait for world peace. Ala, lakini kwanza walioharibu gari lake kwa garage wasei mkaharibu gari langu. We mtazamaji, amini usiamini, hizi ma exhaust pipe ziliwekwa kwa asshole. Asshole ni kumaanisha katundu kadogo katikati ya manyungurus. Sikiza, katundu kadogo katikati ya manyungurus, hiyo ndio inaitwa